kuna wenzetu wa Kenya ambao ni wahalifu na ni magaidi, lakini wamejificha katika siasa kuharibu amani, udhabiti na usalama wetu. Nataka niseme hivi. Kwa muda mrefu, watu wa siasa, sana sana wale ambao wamechaguliwa ama wale ambao wana wafuasi wengi, wamefikiria ya kwamba kwa sababu wanaungwa mkono na wananchi, wanaweza kufanya uhalifu na hakuna hatua itachukuliwa. Na kama wale ambao mliona yale yametereka jana katika Kenya, mtakubaliana na sisi kama serikali ya kwamba tusipodhibiti shida hii ambaye ni shida ya uhalifu ambayo umejificha kwa siasa, nchi yetu itaenda kuharibika na tunaweza kupoteza nchi yetu tukidhani ya kwamba ni mambo ya siasa yanaendelea. Mimi nauliza hivi. Sisi zote tunajua tuko na shida za kiuchumi ambazo nchi yetu imepitia kwa muda mrefu. Wakati hii serikali imechukua hatamu, bei za bidhaa zilikuwa juu. Mambo mengi yalikuwa juu. Na mpaka hivi sasa, Mheshimiwa Rais na serikali inapambana na jinsi ya kurejesha nyuma masuala ya uchumi ambayo yalikuwa yamezoroteka mpaka bidhaa muhimu zikapanda. Na hakuna mtu anakataa ya kwamba serikali iko na kazi ya kufanya kuhakikisha kwamba maisha yamekuwa bora zaidi kuliko yalivyo sasa.